has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee, the Son of Man must be delivered over to the hands of sinners, be crucified, and on the third day be raised again. Luka 24 kuanzia mstari wa 5 maandiko yanasema, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliambiwa, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa Mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Jesus told people that he would die but then rise again after the third day. Yesu akawaambia watu kwamba angekufa na baadaye angefufuka siku ya tatu. So when Jesus was crucified on a Friday, kwa hiyo Yesu aliposulubiwa siku ya Ijumaa, and then the Saturday following, na Jumamosi ikaifuata, a time that we can say that even Jesus himself went on isolation, nobody could see him. Wakati ambao tunaweza kusema kwamba Yesu akaenda katika hali ya kujitenga, watu wasingeweza kumuona. And then on the third day, na siku ya tatu, some women led by three ladies, wamama fulani wakiongozwa na kina mama watatu, were led by Mary Magdalene, wakaongozwa na Maria Magdala, Johannes, wakaongozwa na Yohana, the mother of James, na Maria mama wa Yakobo. They decided to go and check at the tomb. Wakaamua kwenda kuchungulia kaburi ya Yesu. And very early in the morning they rose up. Na asubuhi na mapema waliamka. They decided to go and see what was happening at the tomb. Wakaamua kwenda kuchungulia kujua ni yapi yanatendeka katika kaburi hilo. These women had reasons why they were going to the tomb. Look.
beside them. Ground. And the man said to them, why do you look for
Na hapa ni Yesu akiweza akiweza kupeana meza ya Bwana. And this is a simple act that Christians do all over the world, and specifically during this time of the Easter. Na ni tendo rahisi ambao wa Kristo wanafanya kote ulimwenguni haswa wakati huu wa Pasaka. So one of them will go to the bread. Kwa hivyo mmoja wao atapata nafasi ya kushika mkate. And I'm reading this. Na pia tunasoma hivi. While they were eating, Jesus took bread and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take it, this is my body. Shall we bless the bread?" Wacha tukabariki. My dear, you're not done.
cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. Lord Jesus, we want to thank you because you are so good. Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Hata hakuna yule ambaye anaweza kufananisha naye. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Na tunakuwa somebody, our members, you have to notify us. Na ikiwa utatuma pesa zozote
wapendwa, lazima uweze kutuharifu. And we are giving our tithes as mature Christians, as mature Christians, every time we get some little income. Tunapeana fungu letu la kumi kama Wakristo wakomavu, mahali wakati wote ambapo tumepata kitu pesa fulani. This is a mature way of serving the Lord. Hii ni njia ya ukomavu ya kutumikia Bwana. So don't stop it. Kwa hivyo usiwache. If you cannot send directly to the bank and you have some money, just get in touch with us. Ikiwa hauwezi ukatuma mara moja kwenye benki na una pesa fulani tutakutoa kama fungu la kumi au sadaka, tafadhali uweza kuwasilisha ujumbe kwetu. You know the numbers of the leaders? Unafahamu namba za simu za viongozi? And specifically the administrator of the church. Na sana sana administrator wa kanisa. And this number is 0718. Na namba yake ya simu ni 0718 88 88 68 68 98 98 98. And you must tell him whom you are so that it is recorded. Tafadhali umwambie wewe ni nani ndiposa tuweze kunakili. If you have any problem, just call any of the church leaders and you will be directed. Ikiwa kuna tatizo lolote, tafadhali mpigie yeyote ambaye ni kiongozi wa kanisa, baadaye utaweza kujulishwa njia nzuri ya kwenda. Also call our pastors and elders and you will be directed. Unaweza pia ukapigia wachungaji wetu wazee na pia utaweza kusaidiwa. We are waiting to get responses from you. Tunangoja ili kwamba tukapate kutoka kusikia kutoka kwako. Because the body of Christ has to continue. Maana mwili wa Kristo lazima iendelee. Now we want to sing as we give our offering. Kwa hivyo tunataka tuimbe tukiwa tunaweza kutoa sadaka zetu. And our tithe for those who have tithes. Fungu letu la kumi hata kwa wale walio na fungu la kumi. Yes. Hiyo. Kwa namba? Yes. Namba ready? Bwana sehemu ya Masha, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja. Shine.